Wamama ha. Warembo mne. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Asanteni sana. Shida ni nini? Mama amekuwa na shida ya rent na chakula kidogo. Wacha aende alipe rent kidogo jamani. Haya sasa. Umejua shida, shida ni shida. Na shida inaweza pata mtu yeyote. Na tuko hapa pia juu ya shida, si ni kweli? Juu ya title deeds, kuna watu wako na shida mambo ya elimu, mambo ya shule, kuna watu wako na mashida tofauti, bills za hospitali, chakula na mambo zingine mengi.